Export to Makanga. Gari go happy. Eh? Adi go happy. Mazee tumetoa kuzika Kiptum. Rest in peace Kiptum. Anaenda hivi hadi Nairobi. So umesema gari uliuza uko na kushuru. Na ile fani kidogo mchoko hapa. Unajua una baki. Mimi na baki. Mimi nimepata pale. Wewe uliuza hapo ende. Yaani nimepata kitu ya bure. Sasa nimeacha gari. Gari inanidai 10k mpaka Kanairo. Mwenye gari amesema mshuke. Mekataa kuenda. Bana huko hakuna network ba. Eh? Kwa tuna biashara kuza network. Sasa nimuulize maswali. Sasa 2MBILI. Ulijipata aje huku? Juli uliza gari na naona sasa umepata lift. Nilipoa lift na Ali lakini amenitoka. Present Ali. Ati how behave? Huko hakuna network ampatani ba. Wewe nadhani Ali ako mteja ako on lakini yeye. Na wewe umepanda hii gari, how sure are you kama inaenda Nairobi? Ah, kesho hata niachia. Sawa. Guys, 2MBILI ana gari, ameuza gari. Eh? Ile ya makarao wa huku. Wakange jipi. Kama ni ya makarao utumishi kwa wote. Hata hapo shop mimi. Chunga by the way. Anaweza fanya hivyo. Hapo huko daya kilikuwa strong. Hii ni 2MBILI. Hebu nionyeshe watu na huko vile kumeja. Guys, see how this place guy it's like everywhere watu wana full. Magari zimejaa lakini 2MBILI amekosa gari. Ile mwanzake pale. I think hii ndio no mode of transport hii. Wewe ba wengi bora umepata tu mahali pa kushikilia na kukanyanga. Eh. Tumbili una kasiri azikweli unaenda na hiyo gari. Mimi ni kwenda naye. Huko karibu asafuke huko ndani. Amekujia hewa. Alafu ndio arudi ndani tena. Ni record kimi. Na msema nimeshika mali baba ya accident. Hata mimi niko hapa. Niko hapa. Mimi sanga. Mimi niko hapa. Eh? Anaenda kufanya celebrate. Yeye. Wewe kwa kuni hizi. Celebrate kaka kaka. Eh? Hey, tuko kwa Kip. Kiptum, Kelvin Kiptum. Tumemaliza hiyo bali yake nao. Coming back to Nairobi. Lakini 2MBILI ana gari. Huyo ni wa KTM. Eh, unampenda sana. Sasa kama anakupenda. Unajua, anajua. Eh. Kama anajua mbona anauliza. Sasa hata huko serious. Anasikia mbaya juu nimemwambia unafanya KTM. Yaani aamini unafanya KTM. Kumaanisha mko serious. Kama mmoja atupatai Kenya broker kwa serious na kazi unafanya unasota ba. Sikuwe siria sana. Aulize nani? Jamaa mini unafanya na KTN. Aukai KTN kwani? Anafanya na KTN News. Kwa hivyo anafanya na CNN wakamuza. Alitatia HR. Simdosi. Yeah? Simdosi wa CNN. HR mwenye. No. Shika tata haya duende. Umekuja huku hamna fare. Guys, please. Hata tuweke till number wasanyeona ka kitu. Imagine mnakuja na hamna fare. Huku farasa ainiiba. Jamani, ona kitu. Fanya kusinyume mko. Ah bro, unakaa pesa bana. Wewe ndio tuchukue gari. Hapa ni watu hawana pesa. Wacha hizo bana. Wewe uko na doba. 2MBILI fighting. Huwezi kuwa na jacket ya leather na una pesa. Na kwanza ni mkale. Na kuna ng'ombe ilichinjwa ndio upate jacket. Shamba ile. Sawa sawa. Mimi mate. Jacket. English. Ah, so you know what it is. Na? Hey. Oh, hi, flavor.
2MBILI is gone. Yo gari mkocho itawafikisha. Ona ta mumejaza gari imekwama. Mumejaza gari mkapunguza hewa. 2MBILI punguza weight. Download Faras. Download Faras mwache kujoshikia. Mimi achunge simu. Ana simu. Simu ni. Oh, 2MBILI na uchunge simu. Usitoke huku bila. Sahi tu kuna mwenye anakunyemelea. Ama hii. Mwambie achukue Faras. Inaenda Kitale. Eh? Inaenda Kitale. Umenawa unanishika wapi? Unashika boya white. Hata wote inasema. Ndio nataka tu record 2MBILI akienda mpaka. Piga selfie kwa huyu nje bwana. Karao na selfie. Aya. 2MBILI. Chunga bwana. Aya. 2MBILI. Ule gari imejua kupanda. Sasa 2MBILI anataka washuke arudi apande. Hii ni 2MBILI. Wewe shuka, shuka. Wewe shuka. Hakuna kupendezeshwa kama ulikuwa unakaa kijana. Shuka mzee. Shuka mzee. Shuka. Hapo uko na pesa. Mwache mzee baki shwani. Wewe dereva. Toka. Toka. Mwache mwenye gari. Naacha dereva. Ana 2MBILI ameachwa. Wamerudi tena kupanda. 2MBILI unaachwa. Ah, wapanda na huko si hapa. Nataka kutuletea sara hapa. Cheki kwanza hapa bana, cheki. Kama watu wa TikTok. Eh, picha ni mbaya. Baadaye tena. Sisi wenye tunaenda moi. Sioje. Watu wa mat. Wenye watu wa mat. Ai hata sijika imejisave. Wadau ni kuanguka na anguka huku ni wapi wale? Kuna mama ataniomba kanza.